Naam, swadakta, karibu kwenye habari za hivi sasa. Natumai mwenu wa afya na mwana anazidi kuwapa kaski kwa kaski. Habari ambazo zinachimbuka kutoka pembe zote za dunia. Habari za hivi sasa ni kumhusu mwalimu ambaye amekuwa mashuhuri katika shule yetu. Mwalimu huyu sio mwingine bali ni Bwana Kelvin Wanyabura. Mwalimu huyu hufunza somo la biashara ambalo huwafurahisha wanagezi wengi wanapomuona darasani. Kwa kawaida anapoingia darasani huanza kuimba wimbo ambao huwafurahisha wanagezi wengi na kuwatia moyo kuwa watavuka 9+. Huku ikifuatwa kwa maombi ya kumwomba Mola atupe neema ya kuelewa anachofunza. Kwa kweli mwalimu Kelvin Wanyabura ni mcha Mungu. Anapofunza huwa mchangamfu na kumpa wakati mwema wa kufunza. Isitoshe yeye ni mwalimu jeshi na mwadilifu. Vile vile kwa hisabati hutambika kama master, yaani hakuna asichojua. Kwa kweli jina jema ung'aa gizani. Huenda mwalimu huyu akapandishwa cheo. Sisi kama wanagezi tunauliza nani kama Master Kelvin Wanyabura. Swali jingine kwa wanafunzi ni je, kweli tutatia bidii ili tuvuke 9+? Nikiripotia runinga ya K254, Rolfine Mora, Kiambu. Wanda. 9+ wa biashara.